Nendiga Yesu Omusa Sali Unasisa Mewasa Yesu Mlokozi. Karibuni watazamaji katika ushirika wetu wa jioni hii. Tumshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi nyingine ili tuweze kuja kushiriki pamoja. Karibu ushirika unaoletwa kwenu na wandugu na wadada wa East African Revival Fellowship, ambaye ni wandugu wanayekutana katika sehemu zote za nchi yetu, hasa sehemu hizi zetu za North Rift, na kutoka madhehebu mbalimbali, makabila mbalimbali. Tunaingia katika madhehebu yetu katika ibada zetu, na kisha baadaye saa 8 tukutana katika ushirika katika sehemu mbalimbali ya sehemu hii yetu. Kwa hivyo karibuni, tuanze ushirika wetu, na nataka kumuuliza dada yetu atuongoze katika maombi. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyowakosea. Usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa ufalme ni wako, na nguvu, na utukufu, hata milele. Amen. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa siku hii ambayo umeleta wapendwa hawa wa East African Revival, ili tuweze kuendelea na ushirika wetu, tuweze kusema katika kupitia katika neno lako, kupitia katika kipindi sayari hii ambayo Mungu wetu uliweza kutupa ili tuweze kuwa na nafasi kuweza kuja kuleta ujumbe wako. Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya nchi yetu. Tunajua kwamba umetupa rais ambaye umempa hekima ili anapotawala, ili anapotuongoza, Mungu wetu uzidi kumsaidia katika mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Haswa tukikumbuka wakati huu ambapo tuna janga hili ambalo ni la corona, Mungu wetu tunaona vile ambavyo unaendelea kufanya kazi. Tunaendelea kukushukuru kwa sababu tunaamini ya kwamba uponyaji wako utakuja juu ya nchi yetu, na hata wale wengine wote katika ulimwengu ambao wanapitia mambo haya. Tunajua kwamba wengi wamekufa, wengi wamekuwa mioyo yao imerudi chini, lakini Mungu wetu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa kweli ambao hautaacha watu wako. Tunapoanza wakati huu, Mungu anza pamoja nasi katika kila jambo ambalo tutatenda mahali hapa. Wacha uwepo wako uwe pamoja nasi, na wacha Roho wako Mtakatifu ashuke ili katika neno lolote tutakalosema liwe kwa utukufu wako. Najua kwamba wewe ni Mungu wetu mwaminifu ambao unatujua na unatujali sisi zote. Anza nasi na maliza pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Basi watazamaji, tunataka tuanze shirika na wimbo katika vitabu zetu namba 127. 127. Ndugu yangu, tubaini twende na mji ule wa hadi mbinguni, na meli yetu hakika itafika, meli yetu neema itafika. Kweli na bahari ijapochafuka, na mawimbi yakipiga piga, tumetia nanga kwa Bwana Yesu, na tutafika salama salamini, bandarini Zayuni na furaha. Kwa neema tuna kapteni wetu Bwana Yesu aliyejitoa, atukomoe na maasi yetu yote, sisi tuwe miliki yake mwenyewe. Kweli na bahari ijapochafuka, na mawimbi yakipigapiga, tumetia nanga kwa Bwana Yesu, na tutafika salama salamini, bandarini Sayuni na furaha. Baharini ni machafuko na shida, usalama uko kwa neema. Twaje mashaka, bandari ni karibu,
wengi wetu tayari washafika. Kweli na bahari japo chafuka, kweli na mawimbi ya kipiga piga, tumetia nanga kwa Bwana Yesu na tutafika salama salamini. Bandarini Zayuni na furaha, na wengine wana shida baharini, meli yao inashukwa shukwa, na minasema waingie neema, tumaini la wasafiri wote. Kweli na bahari japo chafuka, na mawimbi ya kipiga piga, tumetia nanga kwa Bwana Yesu na tutafika salama salamini. Bandarini Zayuni na furaha, ndugu yangu kwa nuru ya neema, ninaona ngambo ikaribu, mabiria na wamsifu neema, mfariji kwa shida za bahari. Kweli na bahari japo chafuka, na mawimbi ya kipiga piga, tumetia nanga kwa Bwana Yesu na tutafika salama salamini. Bandarini Zayuni na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuliza. Jina langu naitwa Erastus Were, ambaye naongoza kipindi hiki cha leo. Yesu kwa neema yake alinijalia kumjua nikiwa kijana mwaka wa 83, ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 8, nikiwa mji wa Eldoret hapa nikifanya kazi. Kwa nimeingia mji huu kwa ajili ya kutafuta na kufanya kazi, nikapatika, nikapata kazi. Na nikaenda mbali na Mungu kwa sababu nikaona niko na uhuru wa kuwa peke yangu na kuweza kufanya mambo yangu. Na nashukuru Bwana kwa sababu Roho Mungu alizidi kusema nami, kwa sababu nilikuwa nikisikia Roho Mungu akinihukumu, lakini mimi nasema mimi ni kijana tu. Lakini Bwana siku hiyo alinifunulia kwamba mimi ni mwizi, mimi ni mwasharati, mimi ni mtu wa vita, mimi ni mtu ambaye mambo yangu si haifai machoni pa Bwana. Basi nilikubali, nikachukua dhambi zangu nikapeleka msalabani, damu ya Yesu kwa imani ikanitakaza. Nikatoka hapo na ushuhuda, nikienda kutengeneza na kuwaomba msamaha wasichana niliowadanganya, mahali ambapo nilikosea hata na wazazi wangu, nikaenda kutengeneza nao. Na nashukuru Bwana kwa sababu alizidi kunisaidia, na Bwana anazidi kunisaidia mpaka leo. Nilikuwa ni kijana sijaoa, lakini mwaka wa 88 tarehe 10 mwezi wa 10 Bwana akanijalia, nikafanya harusi. Na tunashukuru Bwana, Bwana ametubariki, tuna watoto ambao ni wakubwa sasa, wamejiandaa, tumebaki peke yetu, na zaidi ya yote bado tunamtumainia na kasa mwendo ya kwamba tufikie lile taji ambalo Bwana alituitia. Kwa hivyo watazamaji, karibuni, tuendelee tushiriki pamoja, na tuna imani ya kwamba tutazidi kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo wakati huu nataka kumwalika dada ambaye atatupa ushuhuda wake na kutusomea neno la Mungu. Tukute tendeza Yesu, Yesu mwana genida, Yesu Musa haikuna sisa, nevasa Yesu mlokozi. Watazamaji, kwa majina ni Karen Atieno Tieno. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Yesu alinikoa tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1993. Ilikuwa mtoto mdogo, na Mungu alikuwa ananena Jeremiah, na Jeremiah alikuwa ananungunika, na mimi ndo nilikuwa Jeremiah juu nilikuwa mtoto wa Kristo. Sasa nilijua sina dhambi, na nilikuwa mwizi wa kuiba pesa. Kila siku nikitumwa sokoni ama duka, lazima nihakikishe nimeiba shilingi moja. Siku hiyo ndo nilijua hiyo ni dhambi, nikateremka msalaba ya Yesu, akanitakasa na damu yake nikitoka msalabani, nikaanza mwendo mpya. Kuna ushuhuda, Yesu anaokoa na yeye ndiye anadumisha.
Kwa neema yake ndiye amenidumisha mpaka nimefika mahali nimefika mpaka sasa. Watazamaji, tutapata somo letu kwa Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ni wa 10. Tutaanza kuanza wa kwanza, mwanzo wa kwanza mpaka 13. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Wote wakapita kati ya bahari. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kwa maana walinywa ya mwamba wa roho uliofuata. Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao, Mungu hawakuwapendezwa nao. Maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo kama hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyo tamani. Haya saba. Wala msi wabudu sanamu kama wengine wao walivyo kuwa. Kama ilivyo andikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala tusifanye usharati kama wengine wao walivyofanya. Wakaanguka siku moja watu 23,000. Walitusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakamharibu na nyoka. Wala msimnung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na bahari. Basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili tuonya sisi tuliofikiwa na miishi ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Jaribu halikowapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwenzavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya ni mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. Tendereza Yesu, Yesu mwana bendiga Yesu, o Musa kuna sisa devasa, Yesu mlokozi devasaya ea nula anze ambo nyana wakisa akisanyo Yesa kuma sanyu sisa era bulijo Yesa sewasiwe Yesa Yesu tikute tendereza Yesu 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 mwana gendiga Yesu kosa saigu nasisa nevasa Yesu mlokozi. Bwana asifiwe wapendwa. Tendereza. Namshukuru Mungu kunipatia nafasi kusimama mbele yenu ili niseme neno la Mungu. Mimi majina yangu naitwa Paul Onyimbo. Ni mzaliwa wa Kisii pale mahali inayoitwa Magenje. Kwetu nyumbani ni Magenje na ni mshirika wa dini ya SDA. Kanisa langu inaitwa Mugumo Central Church. Tena pia kwa ushirika wa wandugu ni ushirika wa South Nyanza. South Nyanza tunaungana wandugu wa Milimani Kisii na upande wa county ya Migori. Kwa hiyo huyu Yesu ambaye amefanya nimekuja kusimama mbele yenu ameniokoa mwaka wa 87. Hapo ndio Yesu amenipata nikiwa nimetangatanga na kuhangaika katika dunia hii. Nikidhani kwamba ninayo yafanya ni mazuri tena yatanisaidia. Lakini huyu Yesu mwana wa Mungu
alikuwa ananitazama tu nikifanya mambo mengi, nilifanya mambo makubwa kabisa, na Mungu anatazama tu, mpaka akaja kunishika huo mwaka wa 87. Mimi katika ujana wangu, sikuwa mwema, sikuwa mwaminifu, hata mbele ya wazazi wangu, sikuwa mwaminifu, nikakuwa tu kama kijana wa kawaida, mtu mwizi nyumbani, naibia wazazi wangu, hata katika mashamba ya watu, tunaenda pale usiku, tunachukua miwa, sehemu za kwetu kuna miwa mingi na hata ndizi na vitu vingine. Tunaenda usiku, tunachukua, tunakuja kula mahali, tunalala. Nikaendea na mambo hayo, hata pia nikaanza kujiingiza katika kanisa langu, nikiwa hata katika kwa kwaya, naanza kudanganya wasichana pale, nawaambia kwamba uwe rafiki yangu, na tunafanya mambo mabaya, hata tukiwa tu kanisani. Na hamna neno linalinishitua kwamba nimefanya kitu kibaya, hata ninaposimama mbele ya kanisa, hata kuimba, siogopi, hakuna kitu inanishitua kwamba mambo mliyofanya ni mabaya, ninaendelea vizuri tu, na hakuna kitu ambaye inaniletea shida. Mwaka wa 74, ilikuwa ni mwezi wa 4, Mungu alinisaidia, akanijalia nikapata kazi katika serikali. Nikaandikwa askari, askari mwanajeshi, wakati wetu ule haukuwa kama sasa. Ulikuwa kwamba unapimwa kweli kweli. Vile vipimo vinavyotakikana na serikali unapitia vizuri. Na hiyo miaka yetu mpaka ukimbie kilomita ya zaidi ya 5. Na ukipita hiyo kifaulu nini namba ile wanaotaka unachukuliwa. Haikuwa kwamba unalipa kitu fulani ndio uende uandikwe kazi. Kwa mfano tuliandikiwa sehemu inayoitwa Migori na tukapelekwa mbali sana mahali inaitwa Oriri. Tukaachwa hapo na gari tukaambiwa tukutane kwa stadium. Basi ilikuwa ni kwamba mtu kimbie mpaka uonekane kwamba huyu hata akiwa mwanajeshi anaweza toroka hata waadui ama anaweza kimbisa adui na mkamate na mkono. Basi nikawa namba 5. Wakahesabu kutoka namba 1, 2, 3, 4, 5. Tukachukuliwa tukaambiwa nyinyi mmeandikwa kazi. Basi majina yetu kachukuliwa na tukaanza na tukaandikwa kazi. Nikapelekwa pale Nakuru Lanet. Nilipoingia pale Lanet, ule mji wa Nakuru, basi nikapelekwa chuoni pale kufundishwa namna mwanajeshi atakavyolinda nchi yetu ya Kenya. Nikafunzwa mambo mengi mazuri, namna ninaweza linda nchi yetu. Tulikuwa tunaambiwa kwamba hakuna mtu atachukua nchi yetu hata kama ni nchi moja. Na nikajifunia, nikaona kwamba kweli hakuna mtu atachukua Kenya. Nikafundishwa mambo mengi mazuri, vile ninaweza kuwa mwanajeshi mwaminifu, vile ninaweza kuwa mwanajeshi ambaye anatii serikali, vile ninaweza kuwa mwanajeshi ambaye anapigana vita kutetea nchi yake, vile ninaweza kuwa mwanajeshi anapigana vita akilinda wa Kenya. Basi hayo yote nikayafundishwa vizuri na nikafahamu. Basi ikafika siku ya kumaliza chuo pale, nikatoka nikapelekwa kikosi cha 5. Na unapotoka pale lazima ule kiapo. Na nilikula kiapo, najukua Bible juu, nasema Mungu, nitakuwa mwaminifu mbele yako, nitatii sheria za inji, nitatii raisi, mambo yale ambaye yalikuwa yameandikwa hapo unayasema yote, na unasema Bwana Mungu unisaidie. Basi nikatoka. Lakini nilipofika kikosi changu cha 5 ambacho ndio kilikuwa kikosi cha kwanza, tulikutana pale na wale wametangulia pale ambaye ni askari wa zamani, na wakati mmekuja mnaitwa makurutu. Sasa wanasema makurutu wamekuja. Kila mtu anatafuta yule atafanya urafiki. Kwa sababu unatoka kwa training ukiwa na pesa nyingi. Hakuna mahali unapeleka pesa. Unalipwa mshahara ukiwa na kwa training. Na hizo pesa unakaa nazo tu. Sasa unapokuja battalion, pesa una nyingi sana. Na hawa wanajua hawa wako na pesa. Sasa wanatufanya urafiki, wanatuambia twende kutembea. Tunaenda nje. Tunapewa gari na serikali, tunaenda kutembea. Nikaanza kuingia kwa mabaa. Nikaanza kuingia kwa disco. Nikaanza kujichafua sasa naingia kwa ulevi. Tunatembea kabisa usiku. Wengine wanaenda Naivasha, wengine wanaenda Giligili, wengine wanaenda Nyahururu, wengine wanakuja Nakuru. Kazi yangu ikawa sasa pesa zangu zote ni kula na kumaliza kabisa. Hizo pesa ilikuwa ni kula tu na nilimaliza hapo hapo. Basi nikaanza kuzoea hivyo, nikaendelea hivyo. Hata nyumbani wakati nimetoka, nimeacha mke na alikuwa na mimba. Nimeandikwa nikiwa na mwanamke na nimemwacha nyumbani akiwa na mimba. Wakati nimemaliza tiara amezaa nyumbani yako na mtoto, lakini sikumtumia hata ndururu. Hizo pesa nimemaliza tu na malaya town. Nikaendelea hivyo, baadaye nikaja nikaenda nyumbani siku chache, nikarudi nikaendelea na kazi.
Pia baada ya kufanya kazi katika kikosi changu cha 5 miaka miwili, nikatolewa nikapelekwa kikosi cha miavuli. Nafikiri mnaona wale askari wanaorushwa kutoka ndani ya ndege, wanakuja chini na miavuli hiyo. Basi nilikaa hapo, nikafundishwa vizuri vile tunaweza pigana kutoka juu ya ndege. Unabeba silaha zako, vyakula vyako, kila kitu, na unatupa kutoka juu naende kuanguka chini huko polini. Ukianguka huko ni vita. Nikafundishwa hayo mambo, nikaona kweli nimekuwa sawa sawa. Baadaye, baada ya kukaa hapo tena, nikatolewa hapo nikapelekwa kikosi cha vifaru ambayo ilikuwa inaitwa 76 ARP. Pia nikafundishwa namna ya kupigana vita na vifaru. Basi nikafundishwa mambo mengi, hata mizinga. Wakati wetu ule tulikuwa na kikosi kimoja ambacho kilikuwa kinaitwa support battalion. Hicho kikosi tu ndio kilikuwa na mizinga na vitu vingine. Na hapo ndio nilikuwa. Sasa nikafundishwa mpaka nikawa kiwango cha kufikia kama komando. Mambo ambayo ningekuja kusaidia serikali yangu ya Kenya. Lakini shetani huyu, shetani mbaya. Nikiendelea namna hiyo, sasa miaka imeenda, nimeanza kuingia katika disco, nimeanza kuingia kwa mabaa. Hata wakati moja nikapewa likizo, badala ya kwenda nyumbani nikaenda Mombasa. Mahali niliona malaya moja, huko alikuwa rafiki. Na nikakosa kwenda nyumbani kwa mke wangu, naenda Mombasa. Hiyo pesa ya likizo ya mwezi mzima ninamalizia pale, alafu narudi kwa kambi. Baadaye nakuja kumwambia najua mwaka huu hatukupewa ruhusa, kwa hivyo kazi ilikuwa ni nyingi. Lakini nimemalizia huko. Nikajichafua. Tunaanza kuingia katika mabaa kama sehemu za Nakuru, tunapigana na polisi. Tukikutana na polisi ndani ya baa ni vita, vita. Sasa mpaka wakati wameona tunawashinda, wanalete umbwa. Wanakuja kutukimbiza na umbwa. Sisi tulifundishwa kitu fulani. Unatoa shati, sasa tukijua wamekuja na umbwa, unatoa shati unafunga kwa mkono hivi. Ukifunga hiyo shati kwa mkono, wakati wamekuajilia umbwa, unapea umbwa mkono huu ambao umefunga shati. Na akiuma hapo atoki, sasa anakuajia nafasi hapo chini, ni rahisi sana kumaliza hiyo umbwa within 1 minute. Imeisha. Mpaka wakati kutuopa, akasema kama ni vita ya wanajeshi, musipeleke umbwa. Tukawa maadui badala ya tuwe marafiki, kwa maana hao ni polisi wanalinda watu na sisi tunalinda inji. Shetani anatuletea kitu kingine hapo cha uadui. Basi mambo hayo yaninifurahisha mimi. Niliona hiyo kazi ni nzuri ambayo inanifurahisha na ambaye inatimiza mawazo yangu. Zahemu za kwetu sisi tumepakana na Wamasai. Pale wakati mwingi ni vita, kulikuwa na vita miaka ya nyuma sana, Wamasai na Wakisii. Vita kila wakati, vita kila wakati. Sasa wakati niliandikwa nikawa askari mwanajeshi, wale vijana wa kwetu wakasema sasa utatusaidia bwana. Unajua sasa umekuwa askari, sasa tafutia sisi marisasi tumalize hawa watu. Basi hata mimi nikaona kweli nitatafuta njia, kwa sababu tulikuwa tunasumbuana sana na Wamasai. Nikatafuta sasa njia ya kutafuta marisasi nipelekee wale wa nyumbani waende kupigania nayo vita. Na nilianza pole pole tu, nikafanya mpango siku wakati mwingine nikaiba risasi kutoka kwa jeshi. Marisasi kidogo hivi nikawapelekea nyumbani. Wanaanza kupigana, wanaanza kupigana vita na Wamasai. Mara Wamasai siku hizi ni rafiki zetu sana. Tena wazuri, tunalala kwao, wanakuja kwetu wanalala huko, wamilima pale miwa. Watu wa kwetu ndio wanafanya kazi huko. Siku hizi ni marafiki kabisa. Hakuna rafiki kama Masai sasa hivi. Lakini wakati ule nikawafanya maadui. Sasa hii marisasi wakipeleka, wanaenda kupigana vita na Wamasai. Baadaye kama vita imepoa kidogo, yale marisasi wanaenda kufanyia uizi. Kwa sababu walikuwa na bunduki. Kama hakuna vita, kazi ya hiyo risasi ni kwenda kufanyia uizi. Wanaanza kwenda kufahamia michi ya watu, nyumba za watu, maduka. Na kwa sababu tulikuwa tumefahamiana sana, wakaanza kufanya urafiki na mimi sana, wananiambia, na wakati moja siuje utembee na sisi. Nikamwambia, kuna nini? Iko pesa hapa nje na jaa. Kuna pesa na jaa nyingi sana. Kwa hiyo, kweli? Na kwa sema, ndiyo, kwe jaribu siku moja kuja. Alafu wananiambia, kama una nafasi, tumia sisi uniform. Kwa sababu tumeelewana na hawa, na tumezoeana na hawa, nikaanza kuwapelekea uniform zangu. Ninatoa uniform kwa kambi. Ninapelekea wezi. Wanaenda kufanyia mambo ya ujambazi. Wakipata pesa, wananiletea. Hizo pesa nikipata, ninapeleka kwa baa. Hakuna kazi nyingine nafanya. Sio ya kununua ng'ombe. Ni ya kunywa tu na kujifurahisha na wasichana pale wale wa mabaa.
tukaendelea na hawa hivi mpaka nikaona sasa kweli vile walisema nitembee na hawa, wacha nitembee na hawa. Siku moja nikakuta wamepanga kwenda kuiba mahali fulani. Wananiambia uje siku fulani na uje na uniform. Alafu uje na marisasi. Nikaiba risasi kwa kampu, nikabeba uniform zangu pea tatu, nikaweka kwa bagi, nikaenda moja kwa moja mpaka mahali tumeagizana. Tukakutana pale, tukaenda mchi fulani, mama fulani ambaye na mzee wake walikuwa wanafanya biashara ya kuuza sukari nguru. Tena wakati ule wa nyuma, hizi pesa ambazo watu wanaweka kwa vyama hawakuwa wakipeleka kwa banki, mtu alikuwa anaweka ndani ya nyumba. Sasa kuna mtu mmoja ambaye wa upande ule ambaye ni agent yao majambazi aliwaletea habari kwamba yule mzee aliuza sukari nguru nyingi sana, tena alipewa pesa nyingi za vyama, yeye ndio anatunza hizo pesa. Basi tukaenda sehemu hiyo, tukaingia mahali fulani kichaka hivi, tukajificha hapo, tukafaa ile uniform sasa. Mimi ndio askari, lakini hao wengine sio askari, ni wezi majambazi. Nikawafarisha hizo uniform zangu. Sasa tukaenda huo mji kama saa moja hivi jioni jioni, tukijifanya kwamba sisi ni polisi, tunatafuta pesa. Nini tunatafuta? Pombe. Tunababaisha mama, wapi pombe mama? Yule mtu aliyeleta habari amepita hapa nyuma, tumepeleka mama upande huu kwa sababu ni wakwao, angemfahamu. Lakini tumepeleka mama upande ule, huyu amepita nyuma, ameingia na wengine ndani ya nyumba, wakaenda wakatafuta hiyo pesa na wakapata hiyo pesa. Ni kama alikuwa anafahamu mahali kuna hizo pesa. Basi akatoka akasema nimepata. Tukatoka nje. Sasa wakati tumetoka, tunajaribu kurudisha mama ndani, hatutaki kujua kwamba ajue kwamba kuna kitu tumefanya. Bado tunaendelea tu kumwambia wapi pombe mama, tunamuingiza ndani, tunatafuta. Kumbe katika mlango hapo kulikuwa na pombe kidogo tu, kuna chupa zilikuwa zinaita Trito, ilikuwa ni pombe kidogo ndani. Tunamuuliza, na hizi ni pombe? Anasema hii ni ya mzee anakunywa. Wacha, unatengeneza pombe hapa na unakataa, twende polisi. Tunakamata mama, tunamtoa hapo ndani, anasema hii pombe ni ya mzee. Makofi, twende polisi. Alafu watoto wanaanza kulia hapa nyuma, oh mama usituache, mama usituache. Tunawasema lete hiyo watoto wote, twende polisi. Tunakamata mama na watoto wake, tukampeleka mbali mtoni, tukamwacha huko na tukaenda na zile pesa. Tukamwambia ukiongea tutakupiga risasi, unyamaze mpaka asubuhi. Basi tulitoka hapo na tukaenda na hizo pesa. Nikaanza kuwa sasa na tamaa ya pesa za wizi. Hata mshahara wangu nikipewa, wakati ule wetu mshahara ukuwa mkubwa sana, ilikuwa ni kidogo lakini ilikuwa na value. Shilingi 200 unaweza nunua hata ng'ombe 5 ama ng'ombe 4. Lakini nilidharau hiyo pesa kwa sababu tunaenda tunaiba maelfu, na hii maelfu nikiangalia naona hii pesa ni nyingi sana. Hii mshahara sasa nitakula miaka ngapi ndio nikuje kuwa tajiri? Afadhali ni resign hii kazi yangu. Nikaanza kutafuta njia ya kuresign kazi kwa sababu nimezoea pesa za wizi. Basi kabla sijatoka sasa, nikajua ile kitu nitafanya, nitatafuta namna ya kwenda kupata njia ya kuiba huko nyumbani niwe na marisasi. Tukiwa katika nchi ya Mandera huko mahali askari wetu wako saa hizi sehemu za Somali, nilifanya mpango pale. Nilikuwa wakati mwingine store keeper wa marisasi, na mwingine nikaiba, tukashirikiana na mwingine nikaiba marisasi 360 live bullets, marisasi 360 nikaficha. Na unajua watu kiwa nje, baada ya kufanya exercise imeisha, mkubwa anakuja anafanya inspection, mifuko anaingiza mikono kila mahali, hata bag zako anaangalia, anaona hakuna kitu. Alafu nasema sina risasi wala maganda saa, lakini risasi nimeficha ndani ya Land Rover. Pale kwa Land Rover kuna sehemu fulani imefungwa na skuruo hivi, kumbe kuna nafasi hapo ndani. Nilifungua hizo skuruo zote, nikaficha marisasi ndani, nikaficha. Basi hapa sina risasi, lakini marisasi iko kwa Land Rover. Na nilitoka nayo Mandera mpaka Giligili. Nilipofika Giligili, nikapeleka gari mahali fulani, nikafungua, nikatoa hiyo risasi, nikapeleka nyumbani, nikaficha. Alafu hizi guruneti mnazosikia hizi zinarushwa na zinaua watu, pia nikaiba kiasi fulani. Kuna vitu vingine vikuwa naitwa thunder flash, wanajeshi wanajua hiyo. Ni kitu ambacho kirushwa hapa chini, ama inaweza kutumaliza, ama hakuna mtu anaweza watoka hapa. Nikaiba hiyo vitu yote vingi, nikapeleka nyumbani. Na vitu vingine, nikaiba vitanda kutoka kwa jeshi,
nikaiba meza kutoka kwa jeshi, nikaiba vitu vingi, hema hizi kubwa watu wanaotumia, nikaiba kutoka kwa jeshi, viatu, uniform nikaiba 7 pairs. Nikipeleka moja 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 mpaka ikawa pair 7 nyumbani. Alafu kile kitambulisho changu cha jeshi niliopewa na jeshi nikaficha nyumbani, nikaacha nikadanganya nikasema imepotea. Basi ukipoteza kitambulisho unaenda kwa polisi unaandika abstract, unapewa kingine. Nikaenda na hiyo kwa kambi nikapewa abstract hiyo, nikaenda kwa kambi nikapewa ID nyingine. Sasa nikawa nayo huko nyumbani na niko na ingine kwa jeshi. Vitu vingi nikapanga namna nitaenda kufanya nini kutumia nyumbani. Basi sasa wakati nimefanya mambo hayo yote, nikaja nikaandika barua. Barua ya uongo ya kurisign kazi yangu. Nilipoandika barua hii, hii barua ikaenda mpaka Army Headquarters, wakaitazama pale, wakaongea kuhusu hiyo, na mwisho wakakubali kwamba niende nyumbani. Nilisign kazi yangu. Nilikuwa nimefanya miaka 8 nikielekea 9 ambaye ningepata pension. Nikawacha kazi ya pension. Nikaenda nikakubali pesa ya wizi ambaye haiwezi kunisaidia na haiwezi kunifanyia chochote. Basi hiyo barua ilipofika nikaitwa visi, nikaambiwa kuna barua uliandika kwa Army Headquarters kwamba unaweza kurisign kazi, serikali imekubali kukuruhusu uende nyumbani. Basi nikapewa vitu vyangu, pesa zangu ambazo nilikuwa nimefanyia, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sasa ndio tukaungana na wale wezi. Walikuwa ni wachache, sasa wanaanza kunitembeza sehemu mbalimbali. Wananitembeza sehemu za Wakuria huko, sehemu za Wajaluo pale chini, mahali kulikuwa na wezi wengine. Walikuwa ni kampuni kubwa ya wezi. Tunaanza kujuana, tunaanza kuelewana, wanawaeleza huyu alikuwa askari mwanajeshi, sasa amekuja anataka kuja kutusaidia. Huyu alikuwa askari mwanajeshi, tunataka awe pamoja nasi. Ni vile mtu anaweza, mtu akipata kazi si anafanya introduction. Huyu amefanya kwa hivi na hivi, na wezi wananifanyia introduction, lakini ya wezi. Basi nikakubali. Na hawa tukaanza kutembea na hawa jamaa. Na kila sehemu hawa mahali kuna wezi hawa wako na agents. Hawa majambazi mnaosikia kwamba wanafunja hata mabank, kuna agent ambaye anafanya mpango kuhusu kuiba pesa. Ukisikia pesa imefunjwa mahali fulani kama ni supermarket, kuna agent ambaye analeta habari kuhusu namna hiyo pesa inaweza chukuliwa. Wezi hawawezi kutoka Nairobi waje waibe Eldoret bila kuwa na mtu wa Eldoret. Haiwezekani. Tulikuwa na agent ambaye wanatuletea habari kwamba kuna pesa mahali fulani. Kama ni duka, hawa ndio wanalete habari kuhusu huyu mtu vile anavyofunga duka, ni pesa mngapi anauza na anaweka wapi. Kuna agents. Sasa tukafahamiana na hawa watu wote. Sasa ikawa tuanze kufanya kazi ya wizi. Tukaanza kushambulia sasa watu. Maduka ya watu tunaingia tunaiba. Society za maushirika tunachukua pale pesa. Tunaingia katika michi ya watu tunachukua pesa. Tunaanza kufunja maduka sehemu nyingi. Haya mambo niliyafanya mpaka nikapata pesa nyingi, pesa za wizi, nikanunua gari. Hiyo gari pia tulikuwa nafanyia kazi ya wizi. Hiyo gari nikaiandika hapo upande nyuma hivi kwamba inaitwa Simba Marara. Hata sasa hivi kwetu watu wananijua kwamba huyo ni Simba Marara. Na watu wakaniogopa kabisa. Hata wakiniona kando wanasema Simba Marara ndio huyo. Simba Marara ndio huyo. Kwa maana nilijulikana kwamba nilikuwa ni magaidi kabisa, mtu ambaye alikuwa nimepangia watu namna ya kuiba, namna ya kuiba na namna ya kupanga kila kitu, na tukipanga hatutoki bure. Tukaanza kufahamia sasa kunyang'anya watu magari. Wakati mmoja tulichukua gari sehemu moja inayoitwa Kilgoris. Hii gari tulitaka kupeleka Tanzania. Tunachukua hii gari Kilgoris pale, tunatoroka na hiyo gari tukielekea, tukaenda sehemu za Masaini, tukaenda kutokea sehemu za Kuria. Tunapoenda na hiyo gari tuko wawili. Mimi ndio ninaendesha. Sasa kwa sababu ilikuwa imeanza kuwa kama saa 9 ikielekea saa 10, tunataka tupite mahali fulani, mahali ambapo polisi wanaweka roadblock. Kumbe hii barabara kuna kona ambayo iko katika kwa daraja. Daraja iko kwa kona na hapo mbele ni maji. Daraja kubwa sana na ni mto mkubwa. Sasa niliposhitukia tu mbele yangu nikaona kitu cheupe. Kuangalia tu namna nikashitukia ni kitu cheupe, kujaribu kushika breki haikuwezekana.
ni inchi ya changarawe. Gari inaenda kukukukukukukua. Inagonga ile simiti mnaone inawekwa hapo hapo kwa kwa barabara kando, yale majuma yote tukafilingana paka ndani ya maji huko. Hiyo gari ikaangalia kichwa ndani ya maji tukiwa ndani. Sasa mpaka akili ilienda kama dakika fulani hivi. Kidogo ndio nasikia tunasikia maji inaanza kumwagika ndani ya gari. Sasa ndio nasikia kumbe tumeumia. Tunauliza umeumia? Anasema sijaumia. Basi tukiendelea kuongea namna hiyo maji yamejaa ndani ya gari. Tukatokea mbele kwa sababu kioo ilikuwa imefunjika. Hiyo gari tukaangalia imefunjika hapo, tukasema pati mbaya, tukaenda. Na sehemu nyingine nyingi tulifanya mambo mabaya. Hatukuwa na huruma, na sisi tulikuwa tumekata shauri kwamba kama ni polisi tutakaye kutana, hakuna njia polisi ataniambia nyosha mkono nikuweke pingo. Hiyo tulikula kiapo. Tukikutana na polisi njia yeyote ile ni vita. Tukitangulia kumuona ni risasi. Ndio mnasikia kwamba polisi walikutana na majambazi njiani wakarushiana marisasi. Walijuaje? Askari nini, mwizi anajua akiona polisi anajua yeye ndio anatafutwa. Kwa hivyo hakuna kungojea, hata kama polisi anapita anaenda sehemu zake, ni risasi tu. Sasa kiapo yetu ilikuwa ni kwamba usikubali polisi akuweke pingu, utaenda kuteswa, afadhali ya kuue. Kwa hivyo sasa tulikuwa tuko tayari. Wakati mmoja tulienda kuipa gari pale nini sotik, tukijaribu kuiba gari hapo tukakosa, tukupata gari. Sasa imefika saa ya kwenda kulala, tukaenda mahali fulani ndani ya nyumba tukalipa pale, tukaingia hapo ili tulale. Na nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa mwanajeshi, tulipanga na yeye hata kulisaini hiyo kazi. Nilimuita nikamwambia uje na yeye, vile nilificha kitambulisho nyumbani pia yeye alificha. Nikamwambia uje na kitambulisho, kuna mahali tutachukua gari hapa. Tulipoenda pale sotiki hatukupata gari. Watu ni kama walikuwa wamejua na wamekuwa alati. Sasa wakapeleka habari kwa polisi kwamba kuna wezi hapa. Sisi tumeingia ndani ya nyumba tumelala, tunataka kulala, alafu tunasikia mlango na gongo hivi, fungua hapa. Tunauliza ni nani? Wakasema ni polisi. Tukasema tufanye nini? Dakika moja akili imekuja. Tulikuwa na kisu ingine inaitwa Somali sword. Tunapasua ile pilo, hii pilo ya kuweka kwa kichwa. Nilikuwa na hii pistol ndogo, tunaingiza hapo ndani. Tunawaambia wacha tufanye. Tunaingiza hapo ndani basi, alafu tunafungua mlango. Kufungua mlango polisi wanakuja na pistol na mnene. Mikono juu. Nyinyi ni nani? Na tunauliza iko nini? Mikono juu. Nyinyi ni nani? Iko nini? Basi wakaona hao watu, alafu natuuliza kwa upole, sasa nyinyi ni nani? Tunawaambia sisi ni askari. Iko nini mbaya? Askari gani? Tuwaambia sisi ni wanajeshi. Mko na vitambulisho? Tuko nayo. Ile kitambulisho nilificha nyumbani ndio nimebeba. Nikatoa nikampa polisi. Anaangalia na jaribu kuangalia, na yule ametoa yake wakaangalia, wakaone kweli hawa ni askari. Alafu anatuambia pole maafisa kwa kuwasumbua. Wakatuacha wakaenda. Tukalala kidogo tukatoka tukaenda. Mambo ni mengi nilifanya, lakini huo mwaka wa 87 hata mke wangu nilimtesa sana. Wakati aliokoka, kwa sababu ndiye alitangulia kuokoka, nikamkataza asiingie kwa ushirika wa wandugu. Alikuja kuniomba msamaha na niambia, unajua mume wangu nimeokoka, sasa ile vile siku kila siku ninakuombea eti mnaenda safari usiku, sasa sita kuombea nimeokoka. Nikaanza kumtesa na mtandika na kumfanyia mambo mengi, na hakusikia, anaenda tu ushirika. Lakini huyo Yesu kupitia yeye ndiye alileta wandugu nyumbani, wakaja kuhubiri injili, na hii injili nikaipata. Nikakubali kwamba mimi ni mwenye dhambi na nikatubu dhambi zangu zote, nikapeleka msalabani, na huyo Yesu alinisamia akanitakasa na damu. Akanifanya upya, ndio sababu nimesimama hivi nikiongea neno lake. Bwana asifiwe. Tumesoma waraka wa Korintho, mahali Paulo anatukumbusha kuhusu wana wa Israeli. Anasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakapatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini kifungo cha tano hicho, lakini wengi sana katika hao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Bwana sifiwe. Tumesikia kuhusu wana wa Israeli vile walitembea kutoka Misiri. Mungu aliwatoa katika nchi ya Misiri akiwapeleka nchi ya ahadi ya Kanani. Lakini walipofika njiani wakaanza manunguniko. Vile tumesoma Biblia inatuambia kwamba waliingia manunguniko, wakaingia kumdharau Mungu, wakaanza wenyewe kuabudu miungu, wakafanya mambo ya sanamu njiani, wakakosea Mungu kwa manunguniko. Mpaka sasa ikafika mahali Mungu alisema mahali fulani kwamba hawa watu waliotoka Misiri ambaye wana wa Israeli ni zaidi ya miaka 20, hawa hawataingia katika ile nchi ya ahadi niliyowaahidia. Anasema hivyo. Waliotoka nchi ya Misiri zaidi ya watu ya miaka 20, hakuna yule atakayeingia katika nchi ile ya ahadi. Sasa Paulo anatukumbusha kwamba mambo haya yameandikwa ili sisi tukaa tunaojiwa na mwisho wa dunia tuje kukumbuka kwamba kulikuwa na wengine hapa nyuma. Sio sisi tu, kulikuwa na wengine ambaye walikuwa karibu sana na Mungu, ambaye Mungu alipenda. Mungu alitembea na hawa, aliwaapia nchi ya ile nchi ya nchi ya ahadi ambaye angepea baba zao. Lakini hao wana wa Israeli waliona Mungu akifanya miujiza mbele ya Farao, waliona vile kazi ilifanywa mbele ya Farao na wakatoka wakiwa pamoja kwamba wameshinda, wanaenda nchi ya ahadi. Lakini kufika jangwani, walipofika jangwani wanaanza kutembea, manunguniko yakaanza. Wanaanza kuuliza Musa, ukatutanganya tunatoka Misri tunaenda Kanani, sasa wapi unatuangamiza hapa njiani, tunaingia katika jangwa, jua linatuchoma, hakuna nyama, tulikuwa tunakula nyama huko, sasa tunaangamia hapa njiani, tulikuwa tunapata asali na maziwa, sasa hakuna, we mtu muongo. Wanazingira Musa, wanataka kumuua. Wamechukua mawe, wanataka kuua Musa. Ndio Musa wakati mmoja anamwambia Mungu, wataniua Mungu wangu, nifanye nini? Akapiga mwamba, maji akafanya nini? Yakatokea. Pale wakiwa jangwani, Mungu aliwaletea chakula inayoitwa mana, ambayo ilitoka mbinguni. Hata kama Mungu alifanya mambo hayo yote, hawakutosheka. Hawakutosheka na hayo mambo, bado walikuwa wananungunikia nani? Musa. Ndio sasa Paulo anatuambia kwamba, ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba vile na sisi tumepata njia ya Mungu, vile na sisi tumekombolewa, vile na sisi tunapiga vita ya kwenda mbinguni, tujue kwamba kulikuwa na wengine nyuma ambaye walitembea na Mungu lakini hawakufika. Walimdharau Mungu, wakatembea vibaya. Na sisi tukitembea vile hao walitembea, tukitembea na usherati, tukitembea na manunguniko, tukitembea na uongo, tukitembea na mambo mengine njiani, basi hatutafika mbinguni kwa sababu kulikuwa na wale wenyewe. Sisi ni kama matawi tu yaliyoongezwa. Sisi hatukuwa wenyewe kabisa, ambaye Mungu anaweza kusema kwamba sisi ni wake. Sisi ni watu tuliokombolewa na huyu Yesu. Sasa Paulo anatukumbusha kwamba tukumbuke kwamba, wandugu, mwenendo wetu sisi tunaotembea ambaye tumekombolewa na Yesu ni mwenendo ambaye unafaa sisi tujiebushe kwamba, tukijua kwamba kumbe kulikuwa na wengine nyuma yetu ambaye walikuwa na ahadi waingie pale katika ule mji mtakatifu, lakini walishindwa. Ndio Mungu akafanya mpango, akamtuma huyu Yesu. Na tumesikia kumbe lile wingu ambalo lilikuwa linawafunika Waisraeli, kumbe alikuwa ni Kristo. Wengine wanaosoma tu wanasema ni wingu, kumbe wingu lilikuwa nani? Kristo. Kwa hivyo Kristo alianzia mbali. Mambo waliofanya pale, Kristo alikuwa pale. Vile walikuwa wananungunikia Mungu, Kristo alikuwa pale. Vile walitenda dhambi, Kristo alikuwa pale. Wakanywa kinywaji kile cha Roho, wakapatizwa patizo ile ya Roho, Kristo akiwa pale. Na huyo Kristo ndio ametuokoa sasa. Anasema, ndugu zangu, mutembee sawasawa na utakatifu. Tutembee sawasawa na utakatifu. Matendo yetu yaonekane kwamba sisi ni watu tuliokombolewa na Yesu.
mwenendo wetu ufanane na mwenendo wa Yesu. Matamushi yetu yafanane na Ukristo wetu. Fahamu zetu zifanane na mwenendo wetu. Tunapoishi duniani tutambulike kwa matendo yetu, hata bila kuhubiri injili. Mwenendo wako ufanye nini? Uhubiri injili. Hata bila kusema mambo mengi, matamshi yako na mwenendo wako na ushuhuda wako uwe ndio unahubiri nini? Injili. Kwa sababu waliokuwa nyuma hapa walishindwa. Na ndio walikuwa wenyewe kwamba wangekuwa wana wa Mungu, lakini walishindwa. Kwa sababu hiyo sisi tukapata bahati, Mungu akatuokoa kupitia mwanawe Yesu Kristo. Kila mtu ameokolewa kwa njia yake. Kila mtu alitenda mambo yake. Kila mtu alitembea vile alikuwa ametembea vibaya. Lakini kila mtu aliokolewa sehemu yake na nani? Na Yesu. Tukatubu dhambi zetu, tukapeleka kwa msalaba wa Yesu, sasa tunatembea tukiwa na Yesu. Na tukitembea tukiwa na Yesu, tukitembea pamoja na Yesu, tujue kwamba hatutapotea, kwa maana tuko na lile wingu linalomulika. Bado Yesu anamulika katika mioyoni mwetu. Roho wake Mtakatifu sasa hako ndani yetu. Lile wingu sasa liko katika mioyo yetu. Ilo wingu ambaye ni Yesu kupitia Roho Mtakatifu, vile alisema kwamba nitakapoenda kwa Baba sitawaacha bure. Nitawatumia msaidizi, na huyo msaidizi atakuwa badala yangu. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba huyu Yesu anafanya kazi hata sasa hivi, na hata waacha sisi tukikaa na yeye. Wakati niliokoka mwaka wa 87, sasa ilibidi vita ianze kati yangu na shetani. Kwa sababu mtu akiokoka anatengeneza maisha yake. Mtu akiokoka lazima aombe msamaha kama amekosa. Sasa nimeokoka, niko na marisasi, niko na uniformu, nyumbani nilienda nikatengeneza bunduki, niko na magurunedi, niko na thunder flash, niko na vitu vingine ndani ya nyumba, lakini nimefanya nini? Nimeokoka. Yesu ananiambia hivi, hizi vitu utarudisha mahali ulitoa. Na shetani anasema ukirudisha hivi vitu utafungwa. Lakini kwa sababu Yesu ni mwaminifu, kwa sababu Yesu ni muweza yote ambaye aliniwezesha nikatubu dhambi zangu, ilibidi nirudishe hiyo vitu. Nikaambia wandugu nimeokoka, lakini kuna vitu niko nayo hapa. Nikaeleza wandugu, tukakubaliana, tukaenda moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa wilaya yetu. Yule mkuu wa wilaya pale alikuwa anaitwa Mbaharia Maina. Mbaharia Maina alikaa sana pale Kisii. Nikaingia ndani nikamwambia mimi naitwa Nyimbo, nilikuwa mwanajeshi, lakini Yesu ameniokoa na ameshika na vitu nilikuwa nimeiba. Na hiyo vitu iko nyumbani kwangu. Ninataka nirudishe Giligili, lakini nikaona nije kwa ofisi yako nikuulize kama inawezekana nilete hiyo vitu hapa ama nimpeleke Giligili. Akasema hapana, hiyo vitu utaleta kwa ofisi hii. Serikali ni moja. Akaangalia kalenda hivi akasema lete siku fulani. Nilirudi nyumbani, nikaita wandugu, tukaomba pale, tukasifu, nikaweka hiyo vitu ndani ya gari, nilitafuta gari pickup. Vitu ikajaa ndani, vitu maplangeti, ema, maduramu, vitanda, meza, vitu vyote ambaye nilitoa kwa jeshi. Ikajaa ndani ya gari. Nikaambia dada mke wangu, sasa nataka kurudisha hii vitu, kama nitafungwa, ubaki na watoto nyumbani na Yesu. Na dada mke wangu akaniambia, ndugu, uende na Yesu. Ukifungwa mimi nitakaa na Yesu nyumbani, na nitakaa na watoto. Tulikuwa pale kwetu nyumbani Magenji, kwetu inaitwa Magenji. Wandugu walikuja, tulisifu sana. Tukatoka na gari tukaenda mpaka kwa ofisi ya DC. Nilipofika ofisi ya DC pale, basi nikaingia ndani nikamwambia nimeleta hiyo vitu. Umeleta? Ndio. Akaniambia kaa hapa. Alafu anaita askari wanakuja, anamwambia hiyo vitu iko kwa hiyo gari, mlete hapa ndani. Walisomba vitu ikacha kwa kona fulani hivi kwa DC, ikaja hapo ndani. Sasa kumbe DC alikuwa amealika mkuu wa polisi, amealika mkuu wa CID, amealika mkuu wa prison, mkuu wa AP, waandishi wa magazeti, security team yake yote wamejaa hapa ndani. Naona watu wanakuja polepole wanakaa hapa, wengine wanakaa pale, wengine wanakaa pale. Shetani anaanza kuniambia leo utaenda kwa jela. Lakini nilikuwa nasikia tu uoga inakuja kidogo, lakini kitu inaniambia kama ni jela utaenda kuhubiria wezi. Sasa DC anasimama anasema yale maneno uliniambia ofisa, sasa sema nao wasikie. Nikaanza ushuhuda wangu kutoka nyuma, vile Yesu ameniokoa na vile nimefanya mambo, vile nimefanya uchambazi, vile niliiba marisasi, vile nilienda nikatengeneza bunduki nyumbani, vile tumenyang'anya watu magari, tumechukua pesa za mashirika ya umma na mambo mengi yote.
Hata mahali tulienda kwa yule mama ambaye ni tulibia pesa, nilisema na nikasema kwamba nimeenda kuomba msamaha. Sasa DC akasema, akaambia mkuu wa polisi, kama una swali unaweza kuuliza yeye. Kila mtu ananiuliza sasa na anaandika chini. Alafu kidogo ananiambia toka nje kidogo. Nilipotoka tu shetani ananiambia toroka, wewe utafungwa. Lakini sauti ya Mungu inaniambia usitoroke. Nikakaa hapo nje, wakaongea ndani, nikaambiwa ingia ndani. Alafu DC sasa anasimama anasema, "Afisa, huyu askari umesema anaitwa Yesu, huyu ameshinda askari wetu. Sasa hatutakupeleka kwa jela. Tumekusamehe. Utoke hapa na uendelee kuambia watu habari ya huyu askari. Tukipata watu namna hii kila sehemu, hata askari wetu hawatakuwa na kazi. Kwa hivyo umefanya kitu mzuri, utoke hapa urudi nyumbani kwako na uendelee salama na uendelee kuambia watu kwamba huyu Yesu ambaye anaitwa askari ni mzuri." Sasa huyu askari ndiye amefanya nimesimama mbele yenu. Mimi sikuwa mtu wa kuja kuhubiri injili. Nilikuwa nimekata shauri ya kufanya ujambazi na mwisho nife. Lakini Yesu alinionea huruma kupitia mke wangu ambaye nilitesa, nilikuwa namchapa. Kuna mnyama anaitwa kiboko. Ile ngozi yake nimetengeneza hiyo kiboko yake na nimnamchapa kabisa, namlalisha chini na mtandika kweli kweli. Alafu baadaye namwambia naenda weka hiyo kiboko. Na anaenda anaweka, namwambia nisikuone ukienda kwa hiyo shirika, lakini baadaye anaenda. Lakini huyo mama ndiye ameleta wandugu wakahubiri injili nyumbani nami nikaokoka. Kwa hivyo Mungu atubariki, tujue kwamba Paulo anasema kwamba wandugu, sipendi mfahamu kwamba kulikuwa na wengine nyuma hapa walitembea vibaya lakini hawakuingia katika ile nchi ya ahadi. Waliokuwa wadogo chini ya miaka 20 ndio waliingia. Na sisi tutembee kama wandugu utakatifu, tuje kuona mbinguni, tukae pale milele na milele. Bwana asifiwe sana. Tukute. Tendereza Yesu, Yesu mwana genia, Yesu omusa, aiduna sisa, nenasa, Yesu mroposi, ea nula, ea mbunya wakisa, Sanyo yesa kuma ikisa yesisa ela muri yo yesu kwa siwe wanayesu tuku tendereza yesu yesu mwana mwana gendiga yesu omusa sai kunasi Yesu. Tunashukuru Bwana kwa ushuhuda huo na neno la Mungu. Yesu ni askari wa kweli. Anapokushika wewe unaitika, anakubadilisha. Kwa hivyo tunashukuru Bwana. Wakati huu nataka kumkaribisha ndugu ambaye atatumalizia sehemu hiyo na tuziti akuje atuombe ili tuweze kumaliza. Tende Yesu, Yesu mwana gendiga, Yesu omusa, ayuna sisa, niwasa, Yesu mlokosi. Watazamaji wenzangu, nataka kushukuru Mungu kwa sababu Mungu amenena na kila mmoja wetu. Na jinsi tunaendelea kutafakari hiyo neno ambaye Bwana amenena nasi, tukifahamu safari ya wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya utumwa wakienda katika nchi ya ahadi. Abudiwe Mungu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Lakini walisahau mambo matatu. Jambo la kwanza, wana wa Israeli walisahau kile ambacho inaitwa instruction. Kwa sababu Bwana alinena na Musa ili wasije wakasahau kazi kubwa ambao Mungu alifanya kwao. Jambo la pili, wana wa Israeli wakasahau kile ambacho kinaitwa inspection. Na katika hali hiyo ikabidi Mungu awakufurahishwa nayo. Kwa sababu kama wangekubali Roho Mtakatifu kufanya inspection ndani yao,
hakika wange mpendeza Mungu. Jambo la tatu, wana wa Israeli, watu wa Mungu, walisahau kile ambacho inaitwa impartation. Na katika hali hiyo wakakosa baraka. Na wengine wao hata wakakosa usima wa milele. Heri wewe mtazamaji, jinsi mnaniona siku ya leo. Tuomba ya kwamba mambo hayo ambayo tumepata kusikia, tujifunze nayo, ili kazi ambayo unafanya isiwe ya bure, ili katika huduma yako, maisha yako, mwenendo wako iwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya kila mmoja wetu, na hasa wapendwa wa kituo hiki. Tuomba ya kwamba Mungu wetu utaendelea kuwatenda mema, na hasa Mungu wetu ushirika wetu, tukikumbuka wapendwa wetu katika East Africa Revival Fellowship ambao wanakutana kituo mbalimbali. Mungu wetu, tuomba ya kwamba Roho Mtakatifu mshauri wa ajabu aendelee kufanya kazi ndani ya waaminio. Asante Mungu wetu kwa ajili ya neno hili ambao pia umenena nasi. Tuomba ya kwamba endelea kunena na kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu endelee kufanya kazi. Tunakuabudu, tunakupa sifa na utukufu. Na hata tukitamatisha ushirika wa leo Mungu wetu, tuomba ya kwamba Bwana tuenende na baraka zako. Na tunaomba hayo tukiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mwenyezi Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tendereza Yesu, Yesu mama na dedida.